kujaribu kuongelesha chali yangu, sawa? Mimi hata siwezi ongea na yeye kwa sawa, twende. Kwani chali yako anaishi kwa shimo? Oh, sijali. Bora mapenzi ni tight. Twende. Sana. Huyu ndo tunaita aje huyu? Ni best yangu. Ni best yako? Ayayaya. Oh, ndo mimi nimetokea huko sasa tuende auti. Uko unafanya nini huko? Umekuwa kufanya? Uko kwa nini? Nikuwa na nini? Natolea ng'ombe chakula huko kidogo kidogo. Huyo umeniambia anaitwa? Ni best yangu. Ni best yako? Mbona una concentrate more than kwangu? Huyo ni best yako kabisa. Oh, yeah, yeah. Kumbe Mungu anakujanga hivyo. Aje. Oh. Unamaanisha? Mungu anakujanga hivyo. Unamaanisha nini? Yeah. What do you mean? Hai, yeah, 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 yeah. Unamaanisha aje? Na kwani unamwangalia angalia aje hebu mwachie. Eh? Eh. Wewe nilikwambia usiongeleshe kitali yangu. Hebu tulia kidogo. Hebu kuja. Unaenda wapi? Tuko kwangu. Sasa mimi ni mamleta, mbona unamchukua? Oh, umekuja kuniua nikiwa kwangu? Aje, mimi nakuua aje. Tulia kidogo, hebu kuja huku ni kwangu. Hapana. Wewe si nilikwambia usi. Si nilikwambia usishike sali yangu. Mbona unamshika? Mbona unamshika? Wewe tuache tu, tuache. Mbona unafanya hivyo? Unaenda wapi na yeye? Mimi ndo nachangua, nimechangua huyu. Nimechangua huyu. Unajua kwa nini nimechangua huyu? Ha? Wewe mimi sitashindia kuchekwa na madaktari. Umenipea nini kiso mara tatu? Kwani leo nilikuwa na siku mbaya? Yaani nakuja na mtu ananichukulia chali yangu. I deal with you. Siku ni njema, hakuna siku mbaya leo. Leo ni siku njema. Kabisa hapo bana. Nimechoka na kuchekwa na madaktari. Umenipea kisonono mara tatu, ningojea ya ine. Oh, nani? Siwezi ngojea ya ine. Ama pili, wako nayo? Itashindia kuchekwa na madaktari? Niko huku sasa. Mimi siwezi kuchekwa tena madaktari. Sawa. Wewe.